Mimba za mapema, talaka na umaskini ni baadhi ya changamoto zinazosababishwa na mabadiliko ya hali ya hewa kisiwani Amu, kaunti ya Lamu. Kulingana na mkurugenzi mkuu wa shirika la Lamu Women Alliance, Raya Famau, amesema ndoa nyingi zimevunjika baada ya wamama kushindwa kuvumilia umaskini ndani ya nyumba. Kumekuwa hakuna mvua, na wakati sehemu ambazo mvua inanyesha, inakuja mvua kubwa ambayo inaleta hasara. Wengine wanaseparate, wengine wanaachana, wengine kupigana, hata kuuana kwa sababu ya hali kama hizi. Nyumba nyingi watoto wamewekwa mimba, watoto wameharibiwa, watoto wameozwa mapema kwa sababu ni kama njia moja ya kumitigate mambo ya climate change. Lakini kulingana na mabadiliko ya hali ya ulimwengu, unapata bahari inakuwa ni chafu, watu wanakuwa ni dharubu kwenda kupata mazao, mazao yamepotea. Umenifahamu, ndani ya bahari kuna zidi moto ndani. Mona, viumbe hai wa baharini wanatoroka. Sasa samaki wengi wamekimbilia katika bahari kubwa, na bahari kubwa nayo chemchem zake na nini ziko hai. Utasikia mara leo tangaziwa sijui kutakuwa kuna upepo, kuna nini. Sasa imekuwa kwa huyu mtu lalahoi. Baadhi ya wadau wa masuala ya uvuvi wamesema mabadiliko ya hali ya hewa yamepunguza viwango vya samaki na hata kusababisha samaki hao kuhamia maji makuu. Ukulima na ufungaji pia umekumbwa na changamoto kufuata ukosefu wa mvua. Serikali ya kaunti pamoja na serikali kuu zikitakiwa kubuni mbinu za kukabiliana na changamoto ya hali ya hewa kwa kuwapa wakulima mbegu zinazostahimili ukame. Ripotia runinga ya Northcast TV, langu jina ni Rahma Muhammad.